stampu simtoi. Nitamchapa sana viboko kule mahabusu, atakuwa anachapa viboko 12 kila siku. Kila siku anachapa viboko 12 Tundu Lissu akiwa mahabusu. Kwa sababu hata Marekani ukifanya hivi, watu hawakubali. Nenda China pale, China msaliti yoyote wa nchi ya China ananyongwa. Sasa mtu kama huyu ni wa kumshughulikia kweli kweli huyu. Sio wa kuacha hata kidogo. Tena namshughulikia kabisa kabisa, ikiwezekana hata unaweka live kabisa kama hivi. Chapwa viboko mtu mzima amevua nguo zote unachapa viboko umeweka chumvi. Ah, mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu kuna taasisi moja inaitwa WRI. WRI hii ni taasisi ya Kimarekani. Imekuwa inahusiana na mambo. Of course ni majasusi ya Marekani. Majasusi wa Marekani. Sasa imemchukua. Imemchukua. Na yenyewe ndio inayo finance. Hii taasisi ndio inampa fedha za kuzungukia Ulaya na pia atakwenda Asia na Marekani yenyewe. Wamempa karibu dola milioni 18. Hiyo ziara sio kama ni ya kitoto, ni ziara kubwa sana na wanamdhamini kwa maana ya kwenda kumchafua rais wetu. Hiyo ndio dhana kubwa. Dola milioni 18 sio hela ndogo. Akishamaliza kumchafua rais Ulaya, maana moja ya mambo atakayoenda kuomba huko ni moja, Tanzania inyimwe misaada. Marekani kuna shirika kubwa linaloitwa USAID. USAID ameandika barua hapo, Tanzania inyimwe misaada kupitia hilo shirika hilo la USAID. Ni shirika la misaada la Marekani kwa Afrika. Kwa hiyo ameandika barua waweze kutunyima misaada. Na hawa WRI wao wanamdhamini kuzunguka Ulaya na Marekani yenyewe na baadaye atakwenda pia Asia. Kwa nia ya kumchafua rais wetu, kuchafua taswira ya nchi yetu na kuichafua serikali yetu. Na amedhamiria kweli. Amedhamiria kabisa. Na ndugu wa Tanzania ambao wako Ulaya, wa Tanzania ambao mko Marekani, wa Tanzania ambao mko Asia. Tundu Lissu anafanya kazi ya kumchafua rais wetu, kuichafua serikali yetu na kuchafua taswira ya nchi yetu. Naombeni sana wale wa Tanzania ambao mko nje mweze kusaidiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba hampi ushirikiano Tundu Lissu, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania tukigawanyika watakuwa athirika ni shangazi zenu, mama zenu, baba zenu, sio tu sisi tulioko kwa Tanzania, wote tutaathirika. Na WRI waliwahi kufinance pia katika nchi ya Afrika ya Kati. Afrika ya Kati kuna vita sasa. Kuna vita. Hivi hivi Tundu Lissu anavyofanya ndivyo hivyo hivyo ambavyo Afrika ya Kati walianza hivi hivi, wakaja kuchinjana kati ya Waislamu na Wakristo. Na leo hii Afrika ya Kati haiko salama tena. WRI hawa pia wamewahi kufanya katika nchi ya Libya na mkaona Libya kilichotokea. Libya ilisambaratika na Muammar Gaddafi akauawa kinyama, na leo wananchi wa Libya wanamtafuta hata wampati. Pamoja na kwamba ndio nchi pekee ambayo ilikuwa wananchi wake wanaishi vizuri, mtu akitaka kuoa anapewa fedha, anapewa nyumba, anapewa chakula, lakini wananchi wa Libya wakadanganywa, wakaingizwa katika eneo ambalo leo hii wanajuta. Na WRI hawa pia wamefanya kazi katika nchi ya Syria. Syria leo kule ni umwagaji wa damu. Syria ni kati ya nchi iliyokuwa nzuri kabisa katika ulimwengu huu na katika dunia hii. Lakini leo hii Syria ni vita. Syria watoto wadogo wanakufa. Wakina mama wajawazito wanauawa. Syria leo vikongwe wanauawa. Ni kazi ya WRI ambayo sasa inamtumia Tundu Lissu kutaka kuingiza hayo matatizo ndani ya Tanzania. Nchi nyingine ambayo hawa jamaa wamekuwa wanajihusisha kutaka kuleta vurugu, kwa sababu wao wana target nchi ambazo zina mali. Tanzania tuna mali. Afrika kati pale kuna madini ambayo yanatengeneza silaha. Libya kama mnavyojua kulikuwa na mafuta. Syria kuna mafuta. Sasa wako Lebanon. Yemen. Yemen pale sasa kuna vita kubwa ambayo haijapata kutokea. Yemen sasa haina serikali. Sasa Tundu Lissu anataka kutuletea hayo Tanzania. Watanzania wenzangu ambao mnapenda amani ya nchi hii iendelee.
na kwa sababu tunamwenzi baba yetu wa taifa, mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Nyerere, lazima tuungane kumpinga huyu mtu. Na mimi kama mwanaharakati huru ningeiomba sana sana serikali, na narudia tena kwamba Tundu Lissu atakapo rejea nyumbani, cha kwanza afike Mahabusu. Cha kwanza kabisa mimi kama mwanaharakati nashauri atakapo kanyaga Tanzania akamatwe na kufikia Mahabusu, kwa sababu Marekani yenyewe anakokwenda, Ujerumani anakokwenda, huko sijui Ubelgiji anakokwenda, wasaliti wote huwa waachwe salama. Mtu yoyote ambaye ni msaliti wa taifa lake huwa aachwe salama. Sasa hatuwezi tukaendesha nchi hii kwa usaliti. Usaliti, tuna watoto wana wakina mama wana mimba, watoto hawajazaliwa, wanahitaji kuiona Tanzania ikiwa moja tu, ikiwa salama tu, na makabila yote ya 128 tuko kitu kimoja, tuendelee kwa kitu kimoja. Na ndio maana mimi wanajikita sana hapo kwamba ni mwanaharakati nahitaji sana nchi iendelee kuwa moja tu, kwa sababu sasa hivi mimi naongelea hapa Dodoma, na Dodoma ni Wagogo kwa jinsi tunavyojua, lakini Dodoma sasa utakuta Wakurya, utakuta Wanyamwezi, makabila yote ya nchi yako Dodoma hapa. Sasa tukianza kubaguana kwa misingi ya kwamba tunahitaji kuchukua madaraka, hatuwezi kwenda. Na nchi huwezi kuchukua madaraka kwa situation ambayo anaifanya Tundu Lissu. Kwa hiyo Tundu Lissu ni kati ya wasaliti wa nchi. Mimi leo namtangaza Tundu Lissu msaliti namba moja wa taifa letu. Na wananchi wa Tanzania lazima wajue hivyo kwamba Tundu Lissu ni msaliti namba moja wa nchi hii. Hata siku akidumbukia ndani ya bahari akafia huko, wala wasikitike, kwa sababu kazi yake ni kutaka sisi tugawanyike, kitu ambacho hatuwezi tukakubali. Na mimi nimejitolea kuzungumza, nitazungumza siku hadi siku. Singida pale kuna mama yake, kuna shangazi yake, kuna binamu yake, kuna babake mdogo. Singida ile leo hii ikianza watu kuchinjana kwa sababu yeye ni mbunge pale, nani atafaidika? Sisi watu wa Mara tumewaoa sana Singida pale, wakwe zetu wale na Dodoma hapa. Hivi leo sisi watu wa Mara tukianza kutolewa mkunjo pale, tusikanyage Singida pale au hapa Dodoma, itakuwaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikubaliki hata kidogo. Tundu Lissu anafanya uhaini. Tundu Lissu anafanya uasi katika nchi yetu. Na mimi narejea tena, hawa WRI wameleta machafuko katika nchi ambazo nimezitaja. WRI sio taasisi ya kuiachia hivi hivi. Na sasa Chadema wanamtumia Tundu Lissu kujaribu kupropagate. Niliwahi kusema hapa Dodoma, mwaka sasa nafikiri umepita mmoja, niliwahi kusema hapa kwamba Tundu Lissu alikuwa amekaa kushoto kwa dereva, lakini mguu ulioumia ni wa kulia. Lazima Tanzania pia mji, yaani mwe mnaangalia, mnapima, mguu alioshambuliwa Tundu Lissu ni wa kulia, lakini yeye alikaa kushoto. Mimi nilidhani kwamba mguu wa kushoto ndio ambao ungepigwa risasi. Lakini mimi nikamwambia hivi, Chadema kulikuwa na kikundi kinaitwa VIP. Narejea kwa sababu anakuja sasa, na mimi nishasema wakati Tundu Lissu anajiandaa kuja nitakuwa natoa vitu ambavyo vinamhusu yeye. Chadema kulikuwa na kikundi kinaitwa VIP. VIP ilikuwa na watu takriban 7. Sina sababu ya kuwataja tena. Mwenyekiti wake alikuwa ni meya wa Ubungo anaitwa Boniface Jacob, ambaye pia ni diwani pale Ubungo. Kile kikundi kilikuwa kigusu na mtu, na lile kundi lina siri kubwa ya kushambuliwa kwa Tundu Lissu. Narejea tena. Kile kikundi cha VIP cha Chadema kina siri kubwa ya kushambuliwa kwa Tundu Lissu. Na mimi nasema kwa sababu naitakia mema nchi yangu. Yaani siwezi kukubali mimi kama mwanaharakati watu wanakwenda anazunguka nchi huko, anaenda kumdhalilisha rais wetu, anadhalilisha serikali yetu. Hii ni nchi ambayo ni nchi huru, na ni nchi ambayo hatuwezi kuingiliwa na mtu yoyote wala kupangiwa na mtu yoyote. Lakini Tanzania ni tuna nchi ambazo ni marafiki wetu, na hakuna sababu ya Tanzania kukosana na marafiki wetu. Tungependa kuona Marekani, Ulaya na Europe kwa ujumla inaendelea kuwa rafiki ya Tanzania. Lakini urafiki wetu uwe wa faida kwa Watanzania, kwa sababu nchi ni ya Watanzania. Lazima iwe faida kwa Watanzania. Tukisema kwamba tuendelee kuacha tu hivi hivi inakuwa shida. Kwa hiyo Watanzania lazima wajue kwamba hatuko salama. Na kama wanadhani kwamba tuko salama, siku nchi hii kisambaratika, hakuna atakayelaumiwa. Nimwatolea mfano Burundi leo pale hapakaliki. Mliona mauaji ya Rwanda yale? Yalikuwa ni ya kimbali. Leo Tanzania ni nchi kubwa hili lenye watu takriban milioni 55, na namna tunavyozaliana wa Tanzania,
Inawezekana 2025 tukafika milioni sabini. Hivi leo milioni sabini. Tukasema sasa sisi tunaanza kuchinjana na kusambaratika. Tutafika wapi? Tutakwenda wapi? Sasa mimi sasa kwa sababu Tundu Lissu anakaribia kufika, nitakuwa nazungumza sasa karibu kila wakati tu. Kwa sababu pia tuna taarifa zake nyingi. Dola milioni 18 alizopewa hizi. Mke wake ameshafika Singida kama mlikuwa mna taarifa. Mke wa Tundu Lissu ameshawasili Singida na yuko Singida. Na Tundu Lissu atakapotoka kule nje, akishafanya huu waini wake huko kumtukana rais na kumchafua rais, hashuki popote. Atashukia uwanja wa ndege wa Mwanza pale. Alafu sio atatumia gari gani, atatua Singida. Hapiti Dar es Salaam wala kwingine kokote. Anakwenda moja kwa moja Singida. Sasa wananchi wa Tanzania lazima muwe makini na hali hii. Rais Magufuli anapambana na mambo mengi sana makubwa. Na Rais Magufuli anafanya miradi mikubwa sana. Na unajua wazungu hawapendi kuona taifa kama Tanzania linapiga hatua. Wazungu waliweka Kenya kama sehemu ya kitovu chao cha maendeleo kwa nchi za Afrika, Kenya. Na ndio maana unaona wa Kenya hawapendi nchi yetu iendelee. Wanatupiga vita sana. Rais Magufuli anaifanya Tanzania sasa iende kuwa kama Kenya. Na ikiwezekana izidi hata Kenya. Na ikiwezekana hata Afrika tuongoze kwa uchumi. Tundu Lissu hataki. Pamoja na magenge yake. Nchi tuna madini ya kila aina, tuna mafuta, tuna gesi, tuna kila kitu. Sasa Rais Magufuli anajenga standard gauge. SGR hii. Wazungu hawezi wakakubali kutoka Dar es Salaam kwa treni ya kasi masaa mawili kwa Dodoma, hawezi wakakubali. Kwa sababu maendeleo ya watu yanakuja ukishatengeneza vitu. Kwa mfano SGR au umeme. Umeme kwa bei nafuu. Ukapanda treni kutoka pale Dar es Salaam kuja Dodoma, masaa mawili kwa Dodoma, unafanya mambo yako na rutina da. Ndio maana yake hiyo. Wazungu hataki kuona. Hataki kuona. Sasa Watanzania milioni 55 lazima tuwe makini. Na mimi nasema, mimi nimejitoa mwanga kwa sababu msifikiri mimi watu wanapenda nayo yasema haya. Nimeshatikiswa mimi, msifikiri niko salama tu. Nimeshatikiswa. Nimekoswa kuuawa mara mbili kama mlikuwa mjui. Lakini kuna watu hawataki haya anayosema kwa sababu waliplani kumtukana rais, kumdhalilisha rais, kuongea uongo, kubumbabumba uongo. Sasa sisi tunajitolea tunaweka wazi kama hivi kwamba sio vizuri sana kuona nchi yetu inasambaratika kwa maslahi ya watu wachache. Mimi wameniingilia mpaka huko nako chapia magazeti yangu. Tena wakafukuzwa mpaka wafanyakazi wangu. Hivi magazeti ya Tanzanite ambayo kila siku ya Mungu yanaandika positive tu kuhusu rais. Kuna watu wanaenda kuyafukuza pale. Lakini nia ni mimi, sio wale. Wafanyakazi wakadhalilishwa sana. Sasa manake kuna watu hawamtaki rais, yuko nao kwenye serikali, hawamtaki. Ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuna watu hawamtaki. Kabisa kabisa kuna watu hawamtaki. Na wanafanya mambo ya hovyo sana. Wanamhujumu sana. Ndio maana sisi ambao tunamuunga mkono, tunamtakia mema, tunapigwa vita, wanatusukumia mawe. Nimepona kufa mara mbili. Kwa sababu ya kusema tu haya. Sio kwamba mimi napenda. Sasa Tundu Lissu lazima ajue kwamba hii ni nchi na ni nchi huru na ni nchi ambayo watu hatuwezi kukubali kasambaratika kwa sababu ya maslahi yake yeye na familia yake. Na mimi hata yule mke wake ambaye anatokea mara huko, sina kama anakubali haya kwamba mume wake anayoyafanya haya kama ni mambo mema sana. Mimi nadhani huyu dada wangu tunayetoka naye huko kwetu angemshauri mume wake. Achana haya mambo haya. Ya kumdhalilisha rais, kutaka sijui rais afanyweje, anyimwe misaada. Tukinyimwa misaada na USI, hata Tundu Lissu ataathirika. Kwa sababu hata vyama vya siasa havitapata hiyo nani ruzuku. USAID inapotoa ile fedha inaingia kwenye maeneo mengi. Ndiyo tunakusanya kodi si wenyewe, tungependa tujitegemee. Lakini hauwezi kuikosanisha serikali ya nchi yako wewe na mashirika ya kimataifa. Tundu Lissu anafanya kazi ya kuikosanisha Tanzania na mashirika haya makubwa ambayo tangu enzi ya Mwalimu Nyerere walikuwa ni marafiki zetu hawa. Tundu Lissu sasa anataka watu watukimbie. Sio jambo zuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa atakapoingia tu hapa Tanzania akamatwe, akishakamatwa awekwe ndani, apigwe hata viboko. Yaani mimi natamani ningekuwa IGP, ndio nimeteuliwa sasa IGP, alafu Tundu Lissu anafika. Yaani ninamtia ndani hata aje Trump simtoi. Nitamchapa sana viboko kule mahabusu. Atakuwa anachapa viboko 12 kila siku. Kila siku anachapa viboko 12 Tundu Lissu akiwa mahabusu.
Kwa sababu hata Marekani ukifanya hivi, watu hawakubali. Nenda China pale. China msaliti yoyote wa nchi ya China ananyongwa. Msaliti yoyote. Ukienda Marekani pale, kama ni kuna msaliti wa nchi, anahamasisha watu wauane, ananyongwa. Sasa leo si Tanzania. Ya, nchi hii ukiendesha kwa kuchekeana chekeana hivi, huyu shemeji, shangazi, rafiki yangu nitasemwa, haiendi. Hawa watu ni wengi, milioni 55 ni watu wengi. Sasa ili kumaintain amani hii, lazima mtu yoyote msaliti ashughulikiwe, tena vizuri kabisa, ashughulikiwe. Kwa hiyo Tundu Lissu ndio hayo anayotaka kuja kuyafanya. Na katika nchi hizo anazozunguka anaenda kuyasema hayo, Ubelgiji, Ujerumani, Marekani, kwa ufadhili wa WRI. Ni sio jambo zuri sana kwa nchi yetu. Na mimi kwa kweli sasa nafikiri ndo nitazungumza sana. Inawezekana dada yangu isiwe hata kila mwezi, nikaongea hata kila baada ya wiki, kwa sababu Tundu Lissu anakaribia kufika. Anakaribia kufika na atafikia Singida moja kwa moja. Yaani haiwezekani mnakuwa na rais wa nchi, halafu mnaruhusu yule rais anatukana watu, yana nadharirishwa tu. Yaani huyo rais tumemchagua, na kwa sababu tumeshamchagua lazima tumtetee, lazima tumlinde kama Watanzania. Ndio icon ya nchi yetu, rais wetu ndio icon ya nchi yetu. Sasa hatuwezi kukubali watu wanamdhalilisha tu, wanamtukana tu kwa sababu wanataka urais, wanataka vyeo, wanataka hivi. Haiwezekani. Tundu Lissu angeikuta nchi hii Nyerere ameharibu, yeye asingezaliwa, hata asingesoma hapo aliposoma. Kama angekuta Nyerere ameharibu hii nchi, sidhani kama hata angefika chuo kikuu. Lakini Tundu Lissu amefika chuo kikuu kwa sababu Mwalimu Nyerere alihakikisha kwamba nchi hii tunakuwa wamoja, tunafanya kazi pamoja, watoto wasome, kwa sababu elimu ndio kitu kikubwa sana katika nchi. Sasa kama Mwalimu katutengenezea nchi hii makabila 128 tukawa wamoja, alafu mtu mmoja yeye anataka kuja kutugawa, anataka tunyimwe misaada, na mwisho wa siku tukifanywa kama Libya, nani atafaidika? Kwamba sasa wale wanakuja kumvuruga rais wetu Magufuli, haya wakafanikiwa kumuondoa, nani atafaidika? Tundu Lissu atafaidika? Sasa Watanzania, kuweni makini na huyu mtu. Na mimi nasema tena, serikali isimchekee hata kidogo. Isimchekee kabisa kabisa, isimchekee. Huko anakokimbilia kwenyewe, wasaliti wanapewa adhabu kali, wasaliti huko anakokimbilia huko. Sasa wasifikiri kwamba nchi hii wote sisi tuliopo milioni 55 ni wa ovyo ovyo tu. Sisi hatuna vyeo serikalini, hatuna nafasi serikalini, lakini tunayo mambo na tunaongea kwa sababu katiba inaturuhusu. Uwezi kwenda kumtukana rais ukaachwa, unaenda kumdhalilisha rais ukaachwa. Yule Tundu Lissu ni wakufika pale Singida pale, unakamata, unatia ndani, chapa viboko, anakaa ndani. Yani hata akija Trump anakaa ndani. Mwalimu Nyerere aliwahi kumweka ndani mzungu mmoja, alijifanya yeye anajua, kakaa ndani. Wamekuja mpaka maaskofu sima nani, kaa ndani huko. Alivyomtoa akarudishwa huko kwao. Sasa nchi lazima tuwe na msimamo kama Mwalimu, kwa sababu ukianza kusema eti ni siasa, hey, uhuru wa kujieleza, uhuru wa habari, hivi na hivi, anakwenda kuhamasisha ujinga kule. Si tutengane, si tunyimwe misaada, alafu watoto wetu watasomaje? Rais Magufuli anatoa karibu bilioni 18 kwenda shule ya msingi. Vyuo vikuu karibu bilioni